Même choco sa mère. Tu me donnes ces Roma, tu me donnes Roma. Où as-tu été où nous venons nos accords? Sasa sijui nianzie wapi kifuani nimebeba mengi na sitotenda haki nisiposema ikisipendi hiki napenda kile sitaki mambo ya kishenzi Tanzania ijeze kwa bati na wamekula pesa ujani nchi ameifanya mti mjenzi anaona mbao ndege ataona makazi mkulima ataona mazao mganga ataona dawa na mpishi ataona kuni ataemiliki mwenye power si atatusagia kunguni na ukisema watu fai wanakuumiza uwe mpole yani wanangua papai kwa kutumia gobole wanatumia nguvu kubwa kwenye mambo madogo jeshi gani mpaka leo umeshindwa kumjua kigogo tukiongelea kutekwa eti tunarudia agenda hamjibu mnakwepa mbona mama narudia kilemba nchi gani raia kihoji mnasema nakosoa na kikosoa natukana serikali hii sio poa haya basi tuseme mko sawa namna ni nzuri na sisi eh mbona vyuma vimekaza alafu mama anaificha grease mara mkapandisha tozo kampeni mkono watu waungi si tulioji mkajibu kwa dharau tuamie Burundi tatizo mkishapishwa tu mnawaza uchaguzi ujao amwazi njia mbadala kumlinda mkulima na mazao sasa Iringa tuna msitu afu spiki tuagiza China maki hapo kwanza nchi yani bongo kikubwa uzima tu natuambia tujiajiri mbona nyinyi mkujiajiri okay nikupe boda yangu kisha wewe unipe waziri nikukabidhi vyeti vyangu angaika navyo mwezi moja niko pale na kungoja uje tuongee lugha moja mimi sio CCM sio Chadema hili niliweke wazi la ukiweka CCM na ndazi nitachagua ndazi simwamini mtawala na mpinzani simsadiki maana wanaendelea ukatika ukudijeka uzima mziki na inaniuma kona kijana msomi wa degree 3 nashindwa kumpa ajira sana uza nyanya karatu sasa sijui mtaniua nikimshikia mama shilingi maana hata nyeshe mvua mnasema na upiga mwingi na namkubali na nitamngata sikio kama hajui wanomkosoa ndo anompenda wanomsifia ndo maadui ili wapate teuzi ndo anamlamba miguu akimpamba wamsaidii amri jeshi mkuu tunakupenda Roma tunakumisi Roma rudi nyumbani Roma tetesi kwa remote iko msoga sukuma gengi medoda magogoni menoga tatu ndani ya track moja wamekalia kigoda kolo kante anampa mbape cross anafunga poka china wenye nchi wala nchi na wana nchi na kuendelea kuachagua ni kwenda na mchanga bichi wajaribu na wapinzani watawala si wameshapata ugoro umewaingia puani sasa una anapiga chafya wanatumia dola kubaki kuongoza dola watafunga watapora wataua wataonga vinyora karatasi tunaibiwa za kura kwenye sanduku kwa hiyo mnatonyesha ziwa huku meziziba juju okay, kura ziko 300 na kuna watu 100 kwa jimbo na kituoni hakukua na watu afu ameshinda kwa kishindo saka maskofu mfufu wa wafu anaiba kura za mpinzani je atashindwa kuiba sadaka za umini kanisani dini gani mchungaji akitaka gari twamchangia muumini akitaka gari anaombewa tunamsalia mchungaji tusimpe pesa tumuombe na yeye pia tukae pale tusubiri miujiza wa Galatia wabunge wengi mlishinda kwa hisani ya mwenda zake mkipatacho mwende chato mkumbuke hata ndugu zake jimbo hili aliendelee ikoze memchagua mpinzani haya sasa mmeshinda kote fauluni huo mtihani turuhusu siasa zamani turudi zile nzi zetu chaguzi sio siku moja ni mchakato wa muda mrefu mikutano ya nje na ndani ndo tunaimarisha chama dele mtulishe majani afu sikukuu mtupe shawarma keki ya taifa ni kubwa tuache siasa za risasi mnaonea wakishika dola talipa kisasi tulipotoka ni mbali siasa za mwenda zake msirudi msilale chali huku mnatutemea mate na sasa msikie hili msije fungia huu wimbo kichwa kisicho na akili ni mzigo kwa shingo hawa tulinde madili ila tusiwe ubunifu mtupende tunaokosoa kampendavyo wanaosifu wengine wamekuwa viongozi na mliwaona tu marapa hip hop ni mkombozi na sauti sona mipaka ushauliza kwa nini bega lipo karibu na kwapa usiondoke baki hapa usikie vesi inofuata tunakupenda Roma tunakumisi Roma rudi nyumbani Roma na wa
nashanga vijana rembo na watanashati na nusu wanosema bila mlengo eti siasa iwahusu. Mwana siasa naweza amua tu na ukalala mabusu. Nakosea wadogo zangu na kamwe sitoruhusu. Siasa ndo inamua sukari uzwe shingapi na inapanga kaliua ni wapi wajenge zanati. Naijue tofauti ya mwana siasa mwana harakati. Mmoja ndo mzalendo mwingine maslahi binafsi. Nitafundisha kitu kabla ya wika jogo alfajiri. Pesa unaonunua mafuta mkate unaolipa bili. Kodi yake namlipa rais polisi mbunge waziri. So una haki ya kuwakosoa maana wewe ndo umewaajiri. Tatizo hatuna ujasiri na akili tumekaza fuvu. Vipi tafuzu kichwa Suzuki injini Isuzu. Anaechelewesha msafara siku zote ni ng'ombe wa mbele. Ila anachapwa nyuma na ndo anepiga kelele. Na ajenda katiba mpya swaba wacha wala baficha. Eti bongo anataka maji sio katiba. Mnawaficha. Haya sasa hayo maji ya kwapi? Mbona muongee? Wapi umeme? Mmebugia kiasi cha moto mdomo unacheza sebene. Katiba iliyoko ni bora ila ni bora kwa watawala. Ukipinga wanakupa kesi na una hela kibatala. Kwa mwamvuli wa maendeleo wanauahirisha mchakato. Mbona mkoloni alijenga miundo mbinu yote hapo? Na ili nchi iendelee inahitaji vitu vinne tu: uongozi bora, siasa safi, ardhi na watu. Yanga na Simba ni wapinzani la so kwamba wapatani. Maji yanotoka mto Msimbazi ndo yanoijaza Jangwani. Na hiyo ndo amani tuitakayo, sio vurugu. Tunataka kuona Januari anamgongea Fegi Sugu. Nyika anacha glasi ya bapa mezani, anaenda msalani, anamwachia Mwigulu, anarudi na anakunywa kwa amani. Na sio tani, msipojifunza hapa ndo basi tena. Alisema ongezewe muda bungeni ameaga mapema. Wakamlisha sali kwa kiswa kalamba kamwaga wino. Tangulia na dereva barua utaikuta Chamwino. Nitakufa mimi ila ngoma zangu zitaishi. Na mtakuja na mashada siku yangu ya mazishi. Nipeni maua yangu ni anusi angali nko hai. Nikiondoka mnikumbuke msilie bali mfurahi. Tunakupenda Roma, tunakumisi Roma. Rudi nyumbani Roma, utuseme. Tunakupenda Baba, tunakumisi Mwana. Tunakukumbuka sana.